mimi mumefanya kazi hapo internship. So tulifika hapo, we were about 200 of us. Tushapewa kazi, lakini there's only one condition. Lazima afya yako iwe sawa. Tulifika hapo, tukauliziwa vitu tatu. Wakatuambia, give us a blood test. Hiyo tulikuwa tayari. Give us a medical test, which also involves your stool. Mnashika? Ama niendele kuexplain? Hapana, mumeshika. And your urine. Vitu ngapi? Tatu. Mazeni asubuhi, haujakunywa chai, haujakula. Nilienda kuangalia zile choo, zilikuwa pit latrine. Nikajiuliza, hata kama naweza produce, nitaichukua aje nipelekee daktari. Mnashika? Lakini Kenya, waseni wajanja sana. Within 2 minutes, daktari fulani alikuwa ametuambia, how many are we? We are 200 of us. Kila mtu ampeso mbili, tupate clearance sisi wote. It was a Thursday, tuanze kazi Monday. Simuseme amen? Oh, kuna mtu amesema amen. Tuanze kazi Monday. Lakini lazima kila mtu aingie kwa mfuko, atoe bribe. Now within the 200 of us, kuna msemi janza, akajitua kama team leader. Akaanza kuzunguka kwa crowd hivi, ana collect. Nani team leader hapa? Lead people to Jesus. Akazunguka, akanifikia. Akaniambia toa yangu. You know, I knew I had about 400 shillings in my pocket. I had enough to give na fare kurudi nyumbani. But something started bothering me in my spirit. Sijui ni nini, sitawadanganya, nilifikiria. Nitarudi home bila job ama nitafanya nini? And I'm telling you this because some of you will be asked to do very difficult things to get work after college. Some of you right now are being asked to do very difficult things to get good grades. Pastor alisema wakati watu haongei ndio unajua unaongea ukweli. Some of you are being asked things. And let me tell you, God is watching, not just those who stood here, but all of you. Because those who will stand for Him, in those times, He will stand for them when they need open doors. And so, nikakaa hapo nimechanganyikiwa, but something told me, ukianza kupeana bribes saizi, you'll be giving bribes all your life, and you will never flourish. Na wale ministers nasikianga wamekamatwa, wamepelekwa committee, story hiyo itakuwa yangu in the next few years. So nikaambia wao boys, sipeani kitu. Mimi wacha niende mahali, nitafute hizo samples vile tatafuta na nirudi. Daktari akanipea containers fulani. Nikaingia mathri hapo nje. Nikaenda mpaka tao. Nilikuwa nimevaa suit ile moja nilikuwa nayo. So I was well dressed. Suit moja nilikuwa na iwai, nabadilisha tu shirt. Wanaume, tunashukuru Mungu. Suit tunahitaji tu ni moja. Warembo, pole sana. Nikaingia town, nikaingia hotel fulani, karibu na Kencom. Sitaki hoteli, sitaki kusikia mumesema waiga alienda hotel gani. Nikaingia hotel. Nikatumia pesa kidogo, nikakunywa chai. Nikaanza kufeel system inaanza kuchangamka. Kumbe Mungu sikia maombi. Nikaingia mahali, nikapata samples. Amu jashika. Muna shika ama mmewapoteza. Nikaingia kwa bus. Nikarudi mpaka hospitali. By the time nilifika hapo, wale wote nilikuwa na wao, walikuwa washapata kazi. When you're living right for God, you might be alone. Don't be surprised. Okay? Usitafute crowd. Mambo za God, you walk alone, but with Him. And you and God, you're an army. Amen. Nikatembea kwa hospitali. I walked into the doctor's office. I've never forgotten this. 15 years ago. Nikaweka samples hapo nikamwambia daktari, these are my medical samples. Akanichekelea. And later on niligundua, alikuwa ameambia yule team leader, yule mjinga mwenye amua hata peana pesa, leo hapati hii kazi. But the moment I stepped in there, he was so surprised that of 200 people, 200 Christians, 200 believers. Muko wangapi hapa? Mujiulize. One was able to stand for God. Akafeel form yangu, akasema approved. Hata hakuangalia sample zangu.
And I got that job without compromising my morals. Let me tell you how God rewarded me. In 1 minute, the next week, I had been trusting God to leave where I was because I wanted to enter media. The next week on Monday, I got a call that the position you have been trying to get into, that time it was at MTV, you start on Monday. Nikaenda MTV, nikapiga kazi hapo kidogo, Mungu akafungua mlango nikaenda Citizen. That was 13 years ago. Sometimes I ask myself, how have I managed to last in media this long? Maybe ni ile siku tulikuwa hospitali sisi wote. God had looked down. Right now, God is looking down in this auditorium. Anatafuta. When you are smama hapa mbele, when you are wako nyuma, nani atasimama na mimi? Who will stand with me? How many here today say they are going to stand with God? Now mean it in your heart. God bless you. Machakos University, tupigie Mungu makofi tafadhali. Because he is our own Lord. I love you. God is great. A year or two later, I can be surprised na mrembo fulani. You know, kuna wengine nasikia wakisema that my wife is beautiful, mimi lazima kumuona wangu. Inside and outside. And she loves the Lord Jesus Christ with all her heart. This lady Linus, ananiwekaka hivi line. Ananiambiaka, wewe mzee wewe, usiende hivi utapotea. Men, usitafute tu just any woman. Wanaume mnanisikia? Don't just look for him. Wewe atakwambia wewe, asi wewe. Lakini wewe, si wewe nakwambia. Eh? Hapo utapotea. I thank God for this woman. We've been married for 6 years in December. Mungu ametembea na sisi. And we are going for another 60. She's an anointed minister of the gospel. Her name is Joyce Omondi Wahiga. Bwana Yesu asifiwe. Uko juu Bwana Yesu asifiwe. You know you're closer to Jesus up there, right? What a pleasure it is to be here this afternoon. Nashukuru sana. Let me tell you, I honor this man of God. And it is a great privilege of mine to be his wife. And I've been sitting here debating. Mimi leo nilikuja kama escort. Sikuwa nakuja kusimama huko mbele, kwa ka escort. But between Crystal, wherever she is, and the Holy Spirit, they've been pushing me to come up and say something. So here I am. And I just want to shout out, Madem kwa nyumba, niwasikie. Mnaniletown, Madem! Amen. I want to tell you ladies, do not compromise. God has such a special place for women in his kingdom and in this world. And he is looking for women who will stand up for him. Amen. It is so heartbreaking. Hii society yetu ya leo kuona venye mademu yani manguo hatuna kwa social media. Mwili tunapeana tu kani njugu. Like what's going on? Ask your neighbor, what's going on? God is looking for you. God is looking for you as a young woman to stand up for him. I get so many DMs from chicks telling me, oh, street relationship, oh, how do I get out, what? Let me tell you, if you want a king in your life, first of all, carry yourself like a queen. Every day, it is my prayer that I match up to be the sort of wife that this Wahiga Mwaura deserves. Because I recognize that there's an anointing on his life. And so I'm challenging every young woman here today to understand that there is something you carry. Amen.
There is something you carry. Your gift is not just to be given to everybody. You have a ministry to uphold. Amen. There are generations that are waiting on your obedience. Amen. I challenge you today not to compromise. And I just want to share two songs with you and then I'll be done. This first one is called Jabali. The Bible says, some trust in horses and some trust in, but me, I will in the name of the Lord. And that's our declaration here today. Amen, DJ. If you know it, please sing along.